Tangu mwanzo Mungu aliumba miti ndipo akaumba mwanadamu. Na kwa umbaji aliumba siku ya tatu ndio aliumba miti na siku ya sita akaumba mwanadamu, akaumba Adam. Na aliambia Adam ya kwamba uende uchunge msitu. Msitu kasi yake matunda atakula kama chakula. Na matawi itakuwa kama ile enamtipu. Na tena environment ikawa mzuri sana, ndege zilikuwa zinakaa kwa miti. Kila kitu vile vinaonekana na vile ambayo havionekani. Na kweli ilikuwa hapa. Sasa saa hii vile tuko hapa tunisherekea kwa sababu tunataka turudishe maumbile yale Mungu mwenyewe aliumba akaweka duniani. Na ndipo sisi tu tuna miti mbalimbali zile ambayo zinaweza saidia environment ama mazingira. Miti kama mti kama huu inaleta mazingira, inatengeneza mazingira, lakini kwa njia nyingine mti kama huu iko na kazi mingi sana. Kazi ya kwanza italeta sheshet ingine, alafu kama inachemsha udongo, alafu inakuja kama vepa, utaona sasa mvua inakuja. Inaleta mvua hii mti. Na hii mti kwa njia nyingine Wabukusu samani kabisa walikuwa natumia hii mti kuwa kama judgment. Kwa sababu kama mtu amekosa, baadaye kuenda ati wafanye nini? Wanamwambia tu tuende, kama wewe hukufanya makosa, tuende kwa hiyo mti. Inaitwa kumrembe. Sasa hii mti ilikuwa na faida sana. Na ndipo saa hii watu hapa Bungoma wangeenda kutafuta miti kama hii ndio waende wapande. Kama mtu ameiva, wanasema uliiva ndio. Wacha sisi tuende kwa hii mti. Sasa watasungumuza maneno kabisa, alafu anakuambia sasa kama we mwanaume hukufanya, jaribu nini kuza hii, alafu weka hapa nini mkuki. Wakati anaweka mkuki hawezi maliza 3 days. Na hiyo kweli ni haki, na hiyo ndiye kuwa chajime. Hata ugenda kotini watasema ulifanya, hii ndio ruling, na hii ndio ruling. Sasa kwa hivyo sisi tulikuwa na jua na masoma, vile mzungu alikuja akaleta mambo ya masoma, na hiyo wakapika marufuku ati hiyo ni vitu ya shetani. Shetani kani iko, lakini Mungu ndiye aliumba. Sasa kwa hivyo saa hii ningependa, tuna miti hapa.